Before you make any step, ebu toa hizo viatu kwanza zinanuka. Toa hizo viatu zinanuka, brother. Toa hizo viatu bana. Uo ni nyumba imeoshwa. Ebu toa hizo viatu bana, we. Ebu ni ndoke na unanuka mdomo. Uo ni mimi nime brush meno. Ebu songa huko bana. Toka, kaa chini. Chini. Umeoga, umeoga. Sindoga. Umeoga. Sindoga. Ebu ende uoge, ndo kuja kukalia kiti yangu. Wana mwingine kuna pesa wewe kichwa tu uko nani. Unanipea nini? Ninanuka jasho. Babe, ni nini ba? Ni nini ba? Get a life, bro. Wana songa. Wana mwingine wanatafuta pesa, wewe ni kichwa tu uko nayo. Excuse me, muangalie. Mepo ni mkosea. Yeni hata nikiandika shopping list, wezi angalia nini hizo niliandika. Sendio, toka! Kutaka hata nione. Excuse me, unazuia baraka. Songa. Seriously? Hi, baby. Hi, darling. How are you? How was work? How was work, baby? I miss you. How are you, baby? I'm so tired, babe. Is your water, darling? Okay. Thank you. You're welcome. Acha kushikia. Acha tu ndakushikia, babe. Ndakushikia. Ndakushikia, darling. Drink up. Oh, you're choking, daddy. Don't choke. Babe, this will come soon. I can miss Pete. Will I? I'm good. How was that, baby? Come here. I was waiting for this time if you can. Oh. Please, you can. So, but then me buy supper. But don't just buy supper, but we're waiting for you. Kai, babe. Hola. I know you are tired. Yeah, babe, so you need supper. Totally. Go for supper, babe. Go for supper. Yes. Go for supper. Oh, thank you. I think this will be enough. Thank you. Yeah. It's gonna keep change. Oh, thank you, darling. Yeah, you can change. Oh, thank you. That's why I love you so much. Yeah. Thank you.